Ananiambia babu yangu, bwana mmoja alikwenda kwa wakili, akamwambia nataka kumpa talaka mke wangu. Wakili akamuuliza, una sababu yoyote ya maana? Yule bwana akasema, ndio, kila usiku mke wangu anapita kutoka baa moja hadi nyingine. Wakili akamwambia, una maana mke wako ni kiruka njia ama mlevi? Mume kwa haraka haraka akaruka, ah, anazunguka kila baa kunitafuta mimi. Yatafakari.